Muuliza ndio yule president wenu tutamuita kuja nipe jibu. Nikamuuliza kuna wale baadhi ya waheshimiwa wanatumia watu wa bunge la Jacaranda kuumiza wengine ama anawatumia kama security vibaya. Wewe umetamka kuwa utachukua 5 uwapeleke Matungu constituency kama goons. Unaona kama hiyo itakuwa sawa? Hiyo ni security, hata Raila ako na goons. Hiyo ni security. Security for purpose. Hiyo ni security, unaamua kutembea na security, kiongozi analindwa. Wewe ushaiona mkutano wa Raila, watu wakiingia hiyo platform ovyo ovyo. Raila ako na vijana wake kwanza, wale wamemwamini uwezi mfikia. Hey, hiyo si kitu mbaya, hakuna mwanasiasa anatumia hapa vijana kutumika vibaya. Hiyo ni mafikirio ya watu wale wanaona tu kwa sababu pengine mtu kama Kalivo. Sasa zingine naonanga kwa rali anakuanga hapo mbele. Sasa wanafikiria pengine kuna mwanasiasa ambaye anatumia vijana vibaya. Ni kujituma. Enda upige tizi. Kifua ijae. Utachukuliwa. Mabodyguard wote wanakaanga hivi. Ushaiona bodyguard Mkonde? Wapi? Hakuna bodyguard Mkonde. Wote wamejaza. Kwa sababu wanabeba chuma. Okay, tukimalizia swala la mwisho. Boni Kalwale juzi.